matabiri? Tulia, tulia, tufichue. Tunamalizia kwa kufichua. Kama kuna roho yoyote popote pale ambapo umefichwa na wachawi, popote pale nyota yako ilipofichwa, kuanzia sasa hiyo nyota iachiliwe. Nasema hiyo nyota iachiliwe. Hawa wachawi waliokushikilia, tulia, tulia. Wa kwanza tayari anaanza. Yes. Nasema yote aliyechukua nyota yako, aliyechukua picha yako, yoyote aliyechukua picha yako, aliyechukua kitambaa, aliyechukua nguo yako ya ndani, Baba, nafichua kuanzia kule nyuma. Majini mahaba, majini ya baharini, majini ya kwenye mlima, majini ya kutumwa, haraka, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, moto wa Yesu unapita kule nyuma, kwa jina la Yesu. We pepo, we mzimu, mzimu wa ukoo, mizimu ya familia, mizimu inayoleta ajali, achia, achia. Naongea na wewe, ehe, mlete dada, mlete mama hapo, huyo mama pale. Naongea na wewe mpaka kule nyuma, mizimu iliyosababisha ufukuzwe kazi, mizimu iliyosababisha ndoa ife, eh? Tulia, fungua macho yako, sema fichua, fungua macho yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tumetumwa. Mmetumwa. Tumetumwa tuchukue nyota yake. Wewe ni nani? Mimi ni mganga. Mganga. Mimi ni mganga wa kienyeji, nimechukua nyota yake tangu akiwa mtoto mchanga. Nyota yake mlipatia wapi? Tulichukua hospitali na mizani ya Mantimeru. Ongea taratibu. Wewe ni nani umesema? Mimi ni mganga. Mganga wapi? Mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji. Ndio. Ulichukua nini? Nilichukua nyota yake nikamuuzia mtu, sasa hivi anaishi Marekani. Ni tajiri mkubwa sana. Ulichukua nyota wapi? Nilichukua akiwa mtoto mchanga Meru. Wapi? Mantimeru. Mount Meru. Ndio, hospitalini. Ulichukuaje nyota yake? Nilichukua, kuna utaalamu tunachukuaga. Nilimuuzia. Nilimuuzia huyo mtu. Uliendaje pale hospitali ukachukua nyota yake? Kuna utaalamu tunachukua. Anateseka sana udada. Ulimjuaje ukachukua nyota yake? Nilijua, tunaangalia kwenye anga. Ongea taratibu. Sawa. Unachukua kwenye nini? Kwenye anga. Unaangalia kwenye site mirror. Kwenye site mirror yetu. Site mirror. Ndio. Wewe una site mirror na nyie? Sisi tuna site mirror yetu kubwa sana. Site mirror yenu. Ndio. Wewe unawaangalia wanadamu? Tunawaangalia, ndio. Nyota yake iko wapi? Nyota yake, kuna mtu baba mmoja anaishi Marekani, ndio anaitumia. Mlimpaje hiyo nyota? Tulimuuzia, lakini ameturusha hela. Tumeamua kufichua siri. Tunamrudisha udada nyota yake. Tulia, kabla mjarudisha. Ana utajiri kiasi gani huyo baba? Huyo baba ni tajiri mkubwa sana, mfanya biashara mkubwa sana. Ana hela kiasi gani? Ana matrilioni kwa matrilioni. Anatumia nyota ya nani? Anatumia nyota ya ubinti. Mlimuuzia kwa shilingi ngapi? Tulimuuzia kwa pesa ndogo sana. Kwa nini? Tuliamua tu, tuliona nyota yake inawaka alipozaliwa, tukamuuzia. Ana nyota ina gani huyu? Ana nyota ina gani? Ana nyota ya biashara kubwa sana. Sasa hivi hela zake ziko wapi? Hela zake zote tunachukua, tunampa huyo baba. Fungua macho yako. Siwezi kufungua. Sifungui. Kwa nini? Sifungui. Kwa nini ufungui? Sifungui. Kwa nini? Sifungui. Kuna nini hapa? Sifungui, kuna moto. Kuna moto. Ndio. Kuna moto. Fungua mimi macho. Ni mganga mkubwa sana hapa Arusha. Mganga wa Arusha. Mimi ni mganga mkubwa sana hapa Arusha. Mganga wa Arusha. Ndio. Mganga anaitwa nani? Mimi ni mganga Muhamedi. Mimi ni mganga Muhamedi kutoka Tanga. Kutoka Tanga. Ndiyo. Leo tunaua uganga wako, tunaua. Sema fire. Sema rudisha. Sema fire. Nywele zinawaka moto. Nywele zinawaka moto. Saidie mguu. Sema fire. Kuanzia sasa, nywele moto, nyota yake iwake moto. Tumerudisha hizi hapa. Hii, atufuate tena udada.
Tumesharudisha nyota yake kutoka Marekani. Sema tayari. Tumeshachukua tumerudisha. Haya, asante Yesu kwa kumfungua. Asante Yesu. Amen. Muinue, muinue. Tayari, kelele za nini? Wengi, wengi wanasema ni hadithi, ni maigizo. Sio maigizo. Watu wanaibiwa. Na hili somo sijawahi kulifundisha Arusha. Asante Yesu kwa kunifungua. Eti. Sasa hata nikimuuliza ajui, maana aliibiwa tangu siku anazaliwa. Ajui chochote. Nini kimetokea? Sijui hata mimi niko tu huko. Huko? Niko huko mbele sijui hata nimekuja. Haujielewi? Umesema umeibiwa nyota yako siku ulizaliwa Mount Meru kwenye hospitali? Nilizaliwa Mount Meru 85. 85. Ndio. Ha? Mwezi wa 12. Wewe unasema kwamba uliibiwa nyota yako? Kuna mganga alikuibia? Sijui hata. Haujui? Si umeyasema wewe? Sijajua inaweza kuwa nabii kwa sababu kila nikifanya biashara inaishia njiani. Nilipo mtaji wa duka umeshafilisika, sasa hivi niko tu nyumbani. Shingapi ulipo mtaji wa duka? Nilipo 500. Zikaenda wapi? Zimeisha tu. Zimeishaje? Ulikula au ulifanyaje? Nilikuwa nakunywa pombe sana. Ha, uko unakunywa pombe? Nilikuwa nakunywa pombe sana, lakini mwezi wa 7 mwaka jana ulinifungua pale relini. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana sinywi tena pombe hadi leo. Kunywa pombe? Sinywi tena pombe. Tangia pale relini niliacha pombe. Asante Yesu. Nimekunywa pombe zote hadi gongo na bii. Umekunywa mpaka nini? Hadi gongo. Mpaka gongo? Ndio, nikasema Mungu nifungue, nimechoka, imefika tu mbaya. Nilipokuja pale relini nilikuwa namleta mdogo wangu, alikuwa anasumbuliwa na mapepo anaitwa Agata. Okay. Ndio nikafunguka. Amekunywa pombe zote mpaka gongo. Sio yeye, kumbe kuna roho ambazo zilisababisha nyota yake iibiwe. Kwa hiyo akipata hela zinaisha kwa namna ya ajabu. Na zinaenda kule. Sasa ajijui, yani haelewi aliibiwa tangu amezaliwa. Ndio maana kama hujaokoka hauko salama. Utakuwa na nguvu gani ya kumshinda shetani kama hujaokoka? Leo Mungu amekufungua. Nashukuru Mungu. Utafunguliwa, fedha zako zitaanza kuja, usimwache Yesu. Asante sana nabii, asante sana. Haya, pokea upako. Sema tayari.